In the name of Jesus, Baba natangaza kwa uwezo wako. Hii mkono Bwana ambao umenipatia kwa ajili ya watu wako. Wakitoka hapa leo, wakatoka watu wamebarikiwa. Hebu nani mkono wako mahali uko kila mmoja. Una mkono wako juu. Nikubaliane leo. Nikubaliane tuleo kwa neema ya Bwana. Tumalize mapema hata siku ni saa ngapi? Unaweza sasa. Kwa sababu ya ibada kesho, watu wanaenda ibada kesho. Tayari sasa hata mabaki ndani ya dakika 7. Baba naomba tuna mikono yetu na waombe na wabariki. Nawaambia mahali kanisa iko, tukutane kesho hapa mapema. Tutakuja hapa masaa ya saa 9. Vyombo itakuwa ikilia hapa kwa neema ya Bwana. Atakuwa na wakati mzuri hata ya kuomba na watu. Kuna watu ambao wanajua wamefunga. Mami kuja hapa. Kuja hapa kidogo, kuja. Unaitwa nani? Nina mbaya kuna shida na wewe. Nina nakusumbua. Ndio. Kuna shida gani ndio? Kwa shida mzee hapo na shida gani? Niambie unataka nini usiku? Kuja hapa. Ukiwa hapa shida. Shima na bana mnabaki. Ukiwa unanyongwa. Sasa wakati nilikuwa nakuombea kuna vitu nilikuwa nakunyonga. Sasa unasikia nakunyonga. Hebu na mikono yako ni kwa glendo ya pili. Name of Jesus. Every demonic altar. Tuna na macho. Endapo. Endapo. Wende usimo. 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 Sema yeye usimo. Sema yeye. Sema toke. Kila mapepo ya kuingia kwa shimo. Kila pepo ya kunyonga shimo. Machini mazinombe. Ninakupata kata. Ninakupiga na moto. Ninakupiga na moto. Name of Jesus. Haya nakamata kila mahali. Ninakamata kila mahali. Nawekelea moto kwanza na kichwa. Bana na miguu. Fire! Sema ni fire! Sema ni moto hapa. I declare peace. I declare peace in your body, in your soul, and in your spirit. In the name of Jesus. And you talk about it. And you talk about it. Fire, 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 fire. Somebody talk it. Fire, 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 fire. Kwa tumbo, kwa kichwa. Ulikamata wapi? Ulikamata wapi? Wanyo muangani. Shagalaba, laba, laba, laba. Shanta, laba, laba, laba. In the name of Jesus. Na choma kila mahali. Na choma kila mahali. Kwa tumbo, kwa kichwa. Kwa mingu. Haya, tuwa kabisa. Tuwa uchawi. Tuwa uchawi. Tuwa uchawi. Tuwa uchawi. Tuwa laka. Tuwa laka yote. Tuwa laka yote. Tuwa laka yote. One, two, three. Bow down your kingdom. Bow down your kingdom. Bow down your kingdom. Go down. Go down. Go down. Level. Go down. Go down. Go down. Go down. Go down. Go down. Name of Jesus. Go down. Go down. Name of Jesus. Enda chini. Enda chini. Salimisha mfumo wako. Salimisha mfumo wako. Hautaniharibia wakati. Salimisha mfumo wako. Hautaniharibia wakati. Hautaniharibia wakati. Salimisha mfumo wako. Now. Salimisha mfumo wako. Now. Bow down your kingdom. Endea hapo. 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 Haya pia juu yako kabisa. Pia juu yako kabisa. Haya moja. Mbele. Tatu. I set your feet. In Jesus. Ukiamka hapo. Wamka ukiwa umepona. In Jesus name. Be free. Be free. Be free. Be free. I'm free indeed. In the name of Jesus. Be free. Be free. Ina mikono yako juu sasa. Baba ni asante kwa sababu nitakuwa nikiomba na watu kesho tafadhali. Wacha nifikishe hapo kwa sababu ya ibada kesho. Na Bwana akatubariki. Baba ni asante kwa sababu ya watu wako ambao wamenisikiliza siku ya leo. Baba, hii ndio ulikuwa umepanga. Hii Bwana ndio ulikuwa umepanga. Bwana atakujua. Lakini kama wanadamu tusamee mfaume. Maana mafuno haya ingepatikana haji. Na kushukuru kwa mioyo saba ambayo inapata kuokoka. Baba, wakienda kanisa uandumishe katika wokovu. Katikati yao Bwana kuinuka wale ambao wataubiri kama mimi. Ni jina lako litukuzwe mtakatifu. Asante kwa mama walio hapa. Asante kwa wazee walio hapa. Asante kwa vijana walio hapa. Na hata watoto walio katika mtandao huu Bwana. Tunapoenda kutoka
ukatubariki sisi wote. Waheshimiwe Bwana, wanapotoka hakuna mtu anajikwaa. Wale ambao wanalala na nyongo usiku, ampa nyongo tena. Wale ambao mnateseka na pepo usiku, ampa teseka tena. Ninabariki kila mmoja napoenda nyumbani, mwe na amani ya Bwana na kibali cha Bwana katika maisha yenu. Kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu, tunaomba na hata kwa mimi mtu aseme amina. Nisikilize kwa muda mdogo, nikueleze mawili matatu.